na anapokuja lazima mkubaliane. Watu hao si mmekuwa mwili mmoja. Sasa hivi huu mkono unaweza ukamsaliti mkono wa kulia na huku mwili ni huo. Kijana anawasiliana na mama yake, mwali yuko hapo. Hata yule mama ufahamu mwenye haupo wa kusema kwamba hebu msalimie na mwenzio, na wataongea watamaliza, wamemaliza. Huo ni mwili mmoja. Kuna kigeni kipi eti kijana unachoficha cha familia? Kama kweli huyu ni mke wa kufanana na Mungu amekuchagulia. Kijana anaficha mke ambaye ni ubavu wake au ndo mwili wake, sehemu ya mwili wake, si ndio? Mama anakuja mpaka hapo, binti hatajui. Unakuta hata binti mtu ametembelewa hapo kwenye familia yake hajui. Naongelea sana upande wa vichwa ambao ndio wanaingiza watu watatu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anita hajui chochote mgeni ameingia. Hata ana mapokezi ya mgeni anashangaa, tampokeaje? Halafu anageuka, umpendi ndugu yangu, umpendi mama yangu, umpendi shangazi yangu, umpendi rafiki yangu. Sasa atampendaje mtu kakutana tit for tat, hana taarifa yoyote, hajui kinachoendelea? Kwanza yeye anashangaa imekuwaje. Chachu hiyo ya mtu wangapi? Maana yake hao watu wawili waliokubaliana wakaishi pamoja wakawa mwili mmoja, wanatakiwa wanie mamoja, wawe na maamuzi mamoja, wawe na ushirikiano, wawe na kushauriana, ndio wataweza kutembea hivi kama tulivyokuwa tunaenda. Lakini huyu akiwa na maamuzi yake na huyu na maamuzi yake, hauwezi kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani anapata kuelewa? Tuko kwenye ni kufafanuliki. Ukikuta huko na mume ambaye yuko tofauti, maana yake yule pale ana shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inakuwa sio ndoa. Na pia hiyo inakuwa sio ya mpango wa Mungu. Ndoa ya mpango wa Mungu, hao watu walikuwa wanakaa kwa pamoja. Hata wakati wamemkosea Mungu hawa, ndio ujue kwamba Mungu aliwaunganisha, hakuna kitakachowatenganisha. Hata walipomwacha Mungu pale Edeni, Mungu alipowafukuza akawafungia lango. Adamu hakumwacha mke wake, kwamba kwa sababu tumefukuzwa kwenye bustani, sasa ngoja nikwambie, nenda mashariki ya mbali na mimi niende mashariki ya mbali, si ndio? Neno bado losimama, alichounganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Na si wawili tena, bali ni mwili. Na ujinga wao wakashikana mikono, twende mke wangu anakimbia. Hawakuachana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameenda kinyume na Mungu, si ndio? Kwani Adamu alimwacha mke wake? Eti Adamu alimwacha mke wake? Kuna eneo umeona kabisa Adamu alimkimbia mke wake, alipata hasira, akavunja lile agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa sisi hatuendi na ndoa ya Mungu, tunaenda na mila na desturi, hata kama tuko kwenye mpango. Familia zinachukua nafasi kwenye ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia zinachukua nini?